Mungu mtema. Mungu kanilete. Adona cham. Nataka nile. Mungu mia kweli. Ili nikaweze kukubariki. Sama wacho no. Wakati anasema hivyo. Toto Yakobo unuki mimiki. Na mama ya Yakobo anasikia. Tokati wingu. Na waliposikia. Otoni karebe manate. Akasema kumbe ni vyema. Kare sao chopo. Kumbe wakati umefika. Na kila mato dwa yudo. Ama ukila mtu anataka kupata. Hanya manyaka yote. Lazima midi wanipate. Giresao, kitu cha Esau, na tonono manokao. Wengine ndio alichukua. Giresao, cha Esau, na tonono kingine. Yule ndiye alibeba kaenda nayo. Nauli na Esau. Walibadilisha baraka ya Esau. Wakasa elero. Lakini neno la Mungu linasema, kale ose will. Wakati lishabadilishwa, Yakobo. Yakobo, nuko. Alitoka. Kupika nerma. Akienda kwa kina mjoma. Mungu mlicho pondi. Yule nenda akajifiche. Ndiki sao. Alikasirika alitaka kumuua. Wakaselero. Na neno la Mungu linaeleza. Mungu. Alitembea. Mungu tepapumoro. Akafika katika uwanja fulani. Tokio lindo. Akaenda kalala. Ukose chio. Na baada ya kuamuka. Uchaku safari. Akaanza kusafiri. Martiko kilamba. Ya kwenda wakina labani. Ukano chopo. Na alipofika. Machini mikitala. Karibu na boma. Odoje tuli yao moro. Ameingia kana na mto fulani. Odoje tuli kisima moro. Ameingia karibu na kisima fulani. Ukotopo kisima no. Na alipofika kando yu kisima. Wakia selero. Neno la Mungu laeleza. Mungu kitume kuwa. Alipata jiwe kubwa. Kuki moko kisima no. Kama zimezuelia kisima. Tuna mkisima chio. Na ilikuwa ni kisima moja. Ekwe mzima. Katika mji mzima. Ema chitwe mote. Kwa watu wote wananyia mali pale. Chalo kaka kwenye. Inaka kama kijiji hiki. Tuma aero. Wanao toka aero. Ema moja kisima no. Wana tangulia hayo kama. Kachuoka ameenda kwa waganga uangoseka more mama imekataa usikikatolezo
ya kachiri. Ipiro. Itadigirishwa. Ipiro.